Habari? Boss, niaje? Unauza duka hapa? Ndio baba. Eh. Yes. Okay. Yes. So unafanya unauza nini? Chai na mandazi. Eh. Bro. Okay. So do the chai bas. Wewe mama leta mandazi, no? Jana sio, tena sio mbaya wewe. Oh, unataka tumpromote. Pita huko kaisi hapo. Mzee akuje. Wewe mzee. Wewe mzee akuje. Naenda. Ngoja ngoja kwetu hapo. Enda ukae pale mwanangu. Sio tena naita pota mama. Eh? Raiko. Unipa bhai. Naitwa je baba. Mzee. Baba wanakasia. Wapi ile mtu yangu ile? Wapi huko? Ule anaitwa James. Ule anaitwa nani? Eh, karibu sana hapa. Keti hapa. Asante sana. Niko chai hapa. Ah, chai. Kwa sasa hapa tena hapo. Jamaa sasa. Wewe leta kikombe kingine. Naitwa nani? James. Naitwa Sam. Sam. Wewe leta kikombe kingine. Eh, ni mwana ya nyumbani. Hapa ni nyumbani. Ah, ni mtoto wa chifu. Ngaka chifu. Ni chifu yetu. Hakuna mandazi. Hapa ni nyumbani, hii ni mtoto wetu. Unajua mama tunaweza kina wazee. Sasa nimemleta kwetu. Mimi niko na wewe kabisa. Ninapenda sera zako. Ninapenda unafikia watu wa chini kama mimi. Nimeshukuru sana kukutana na wewe. Hii ni ndoto yangu imefikia. Wakati kazi ilisha, wakati nilikuwa nafanya kazi, nikamwambia bwana, waje tuanze tena chini. Kwanza tukasema andika hapo nje bottom. Tukasema bottom up, tuanze na chai na mandazi. Baadaye Mheshimiwa Rais nikapata kwamba unajua nasema Mheshimiwa Rais sababu ninajua kuna hakika unaenda kupata rais. Kumbe tayari tuko ndani kwa hiyo mama ya photo map sio kwa nimechukua. Kuanzia hapa chini. Kuanza hapa chini. So nashukuru Mungu. Haya basi sasa mimi nakusaidia 1,100 kuanze ku Thank you Jesus. Thank you for answering my prayers Jesus. Thank you Lord. Thank you. Bless your name, my Father. I thank you, Lord, because this is what doing, God. Thank you. Thank you so much. Thank you. I know my God will not fail me. God is ever faithful. This is my day. Thank you. God is so good. Ujipange na hapo. Asante. Foto mapi songe songe. Asante. Sawa. Asante. Haya nipige na nipige nyinyi wote alafu tumalize, si ndio? Haya sawa. So chukua namba hii mzee, mwatumie vizuri.